Emiliano Martinez. Emiliano Martinez ni mmoja kati ya magolikipa wenye uwezo mkubwa sana na waliofanya vizuri katika michuano hii ya kombe la dunia iliyofanyika hapa Katari. Ni mmoja kati ya magolikipa waliojizolea umaarufu mkubwa kwa namna yake ya ushambuliaji pindi ambapo anapangua penalti. Itakumbukwa ni magolikipa ambao alishawahi kushindwa kuitwa katika kombe la dunia la mwaka 2014 lililofanyika kule katika nchi ya Urusi. Na ni mmoja kati ya magolikipa wenye uwezo mkubwa na hivyo anaonyesha uwezo wake katika kufanya vizuri kwenye michuano ya PEL katika michuano